Karibu, ingia. Karibu kijana. Asante, shikamo. Malaba, karibia. Pita ukae. Asante. Mzee wangu, bila kupoteza wakati, mimi naitwa Mr. Kisai. Katika pita pita zangu kuzunguka kwangu, nimeona nyumba hii kuna binti. Nikaona si vema kufanya uhuni ama kufanya magendo. Na nikaona ni vema nije moja kwa moja nyumbani kwako kukueleza kwamba nimempenda binti yako. Na niko tayari kutoa kiasi chochote cha mahari ambacho utanipangia. Na kama ikikupendeza mzee wangu, mimi niweze kupata ridhaa ya kuweza kumuoa binti yako. Sawa sawa. Hakuna shida kijana. Unaishi wapi? Mzee wangu, mimi naishi Buza. Hayo maeneo nyumba nyingi zinavuja sana mvua ikinyesha. Na zimebanana banana sana. Kiasi kwamba hata ukienda kulala, joto linapiga mwanzo mwisho. Sasa hiyo zinijana mdogo. Kwa unataka muoe binti yangu? Umpeleke huko akapigwe na joto. Awe mweusi kama we, si ndivyo? Hapana baba, kuhusu swala la nyumba kubanana sio sehemu zote. Kwa mfano sehemu ninayoishi mimi, nyumba hazijabanana kabisa. Na kuhusu swala la joto, of course lipo, lakini mimi nina feni. Unaona sasa? Yaani mwanangu amezoea kabisa kulala kwenye AC. Upepo anauwasha, anauzima kwa remote. Sasa unataka umwe umpeleke huko kwenye feni? Akitaka upepo mpaka atembee kwenda kwenye switch. Akijikwaje? Mzee wangu, kuhusu hilo mbona halina shida? Mimi naweza nikawa nawasha kwa ajili yake. Au sio? Unataka umue binti yangu mpeleke kwenye nyumba yako yenye feni? Siku ikiharibika na kudondoka imkate shingo? Hapana kwa kweli. Baba, kama issue ni AC, mimi naweza nikafanya utaratibu nihamie kwenye nyumba yenye AC ili niweze tu kumuoa binti yako. Kumbe umepanga? Unataka umue binti yangu mwe mnahamahama kama siafu, si ndivyo? Unafanya kazi gani kijana? Nauza chips. Kwa hiyo katika kuchunguza chunguza kwako umeona hapa kuna tomato, ndivyo? Basi baba, naona hili jambo kama limekuwa gumu kidogo. Basi acha mimi niwage niondoke zangu. We nenda tu. Ulivyokuja hapo ulitoa taarifa kwamba ukitaka kuondoka hadi wapi? Maajabu. Mtu unauza chips, unashindwa kuja hata na tu chips kidogo twa kuonja ukweni. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, mzee, mimi nimemwona binti yako na nimempenda na nahitaji kumuoa. Unafanya kazi gani? Mimi ni konda wa daladala. Kwa umeona kuna abiria humu, sio? Hapana mzee, nimemwona binti yako, nataka nimuoe. Kwa hiyo ukimuoa na akiwa anataka kuja kumsalimia babake, utakuwa unamleta na hiyo daladala yako? Nitakuwa namsindikiza baba. Kwa hiyo utakuwa unamsindikiza kwa miguu kama unatembeza mwenge, sivyo? Tunaweza tuka request usafiri ukatuleta hapa baba. Haya, request usafiri ukurudishe ulikotoka. Yaani unamaanisha nini baba? Namaanisha uchape lapa. Nenda kaoe abiria wako huko. Hapa hakuna ndoa. Vipi binti yangu? Mbona unakasirika kasirika? Baba, kwa nini unanifanyia hivi lakini? Kwa nini?
Kila mwanaume anayekuja humu ndani kwa lengo la kutaka kunioa unamkatalia. Unataka mimi niishie kukaa humu ndani bila mume ama? Binti yangu, unajua wewe ni mrembo sana. Kuhusu kuolewa, utaolewa tu. Ila mimi sitaki uolewe na mwanaume wa ovyo ovyo. Baba, unataka niolewe na mwanaume wa aina gani? Maana kila aina ya wanaume washakuja humu ndani na umwakataa. Kaja mweupe, mweusi, mrefu, wakaja na wafupi, wenye pesa na wasio na pesa, lakini wote umewakataa. Nimejitunza miaka yote baba ili nije nikuheshimishe, lakini kumbe ni kazi bure. Unajua binti yangu, mimi nataka kuolewa na mwanaume sahihi. Mimi zamani pindi namua mama yako, sikuwahi kuwa mwanaume sahihi. Ndio maana baada ya yeye kufariki, nilishindwa kukutunza wewe pamoja na kaka yako. Jambo hilo nipelekea mtoto wangu wa kiume ambaye ndio kaka yako kupotea. Baba, lakini hayo ni makosa yako na tayari alishatokea. Kwa nini unataka kuhukumu watu wengine kupitia makosa yako? Tukiachana na hayo, wewe ni mtoto wangu wa kipekee uliobakia kwenye hii nyumba baada ya kaka yako kupotea. Sasa nikikuacha uondoke ukaolewe, nitabaki na nani kwenye hii nyumba? Sitabaki mpweke. Baba, sidhani kama hiyo ni sababu ya msingi. Na kama ni issue ya kakaangu kupotea, mbona imeshapita miaka 25 huko? Eh? Kwa nini je nitafune leo? Na nakumbuka kabisa ulishatoa sadaka na tukafunga kabisa mjadala wa kaka. Ukahisi labda mwanao atakuwa tayari ameshafariki. Mbona leo unaibua tena hii mada baba? Mbona nishasema kuhusu swala la wewe kuolewa, itabidi usubirie mpaka akili yangu ikae sawa. Yeah. Mikasa na maisha ya mapenzi, visa na vituko vingi vingi. Halo? Mangungu, vipi? Safi tu mzee. Sasa mzee wangu, nimefuatilia kwa makini kuhusu ule mtoto wako wa kiume, kakake na Zebu. Ehe, nipe report. Sawa. Baada ya kufanya research kwa muda mrefu juu ya ile kazi ulioniagiza, nimefanikiwa kupata picha zake. Si una WhatsApp hapo nikutumie? WhatsApp ninayo, nitumie. Sawa, nakutumia mzee wangu. Na uhakika 100% na kazi niliyoifanya. Hivyo sina shaka huyu ni yeye. Sawa, nitumie. Sawa, haina shida. Karibuni. Asante. Karibuni sana. Asante sana. Habari? Salama. Karibu mkae. Asante. Asante sana. Niwasaidie nini? Sisi tumekuja kutoa posa hapa mara baada ya kusikia sifa zako. Nimemleta kijana wangu hapa, anahitaji kukuoa. Vipi? Si mnaendana, eh? Bas, kwa jinsi nilivyowaona nyie, mimi kama mshenga, hii kazi yangu inaenda kwa nyepesi. Ehe, bibie, baba yako yuko wapi? Baba yupo uani kule. Ngoja nikamuite. Sawa sawa. Tunamsubiri hapa. Ehe. Vipi? Umemuelewa, eh? Chombo mzee. Kweli hili chata langu kabisa. Copyright na Zebu. Vile vile wamefanana. Baba. Bora kwanza umekuja, nataka nikupe habari. Baba, kabla ya kunipa hizo habari, kuna wageni wako sebleni. Wanataka nini?
Wamekuja kutoa posa baba, tafadhali, yule mwanaume mimi nimempenda. Ukifika pale baba, tafadhali please, usiwakatalie. Kawambia ondoke. Baba please, tafadhali baba usinifanyie hivyo, nenda kazungumze nao. Nimekuambia kawambia ondoke kabla sijaja kuwatimua. Tangu lini mwanangu kawa penda penda, nao naenda kuwatimua na panga. Ah, mwanangu huyo, kwanza kufahamu tu unafananeje, ni hatua kubwa sana. Kilichobaki sasa hivi ni kukutafuta tu. Jamani, samanini kidogo, baba ana dharura, kasema mtakuja siku nyingine. Ila hii hapa namba yangu ya simu. Asante. Tutakuwa tunawasiliana. Sawa, kuna shida. Si tunaenda kwa hiyo. Karibuni sana. Ubaki salama. Karibuni tena jamani. Vipi? Wale bisebusebu washaondoka? Ndiyo. Sasa nataka nikuambie ile habari. Baba, sitaki kusikia kitu chochote. Sasa kama hutaki kusikia, kwani ni lazima? Sio lazima. Basi ndo hivyo shoga angu. Jana kantumia meseji nzuri. Hadi nikasikia raha. Nye. Yule mwanaume nimetokea kumpenda kweli. Ila babangu. Yani sijui hata yukoje. Shoga angu. Hapo usipoangalia utamkosa mwanaume unayempenda kwa sababu ya baba yako. Sami nifanyaje Sheila? Sasa hapo cha kufanya. We mbebe mimba huyo mwanaume. Kweli? Ndiyo. We mbebe mimba akajitambulisha ukiwa na mimba. Uone kama baba yako atamkataa. Shoga angu, kama unavyojua mwenyewe, mwenzio mimi sijawahi kabisa. Na nilipanga nijitunze mpaka pale nitakapoolewa. Asa wewe unafikiri utafanyaje shoga angu? Ushauri wa bure ndio huo mimi nakupa. Kweli eh? Kweli. Chelewa chelewa utakuta mwana si wako. We Sheila, usiseme hivyo basi. Shauri yako, fanya kweli. Sawa. Mhm. Hello baby. Uko wapi? Baby, mimi nataka nije. Yes baby, nimeshapajua. Okay. Wow, karibu. Karibu. Asante. Karibu nyumbani. Karibu mpenzi. Asante. Hujapotea? Hata hivyo, hukusua sehemu pa kupotea. Okay, karibu uketi baby. Asante. Hey, baba hajambo? Baba, nimemwacha mzima wa afya kabisa. Okay, utatumia kinywaji gani mpenzi? Mimi sitaki kitu chochote. Okay, na chakula je? Nikakuchukulia hata chips kidogo. Hapana, mimi sitaki kula chochote. Mimi si niko hapa, nitapika. Okay, basi acha kwanza nichukue mazagazaga upike. Hapana, mimi nataka tukae tu baby. Mimi nitapika hata baadaye. Sawa. Kwa hiyo leo tutashinda wote hapa siku nzima. Sio kushinda tu, mimi nitalala hapa. Utalala hapa? Yes, ane. Vipi kuhusu nyumbani? Baba amemwagaje? Bwanae, baby. Mimi sijamwaga chochote baba. Alafu tuachane na habari zake bwana, tuongee mambo yetu. Zebu, hapana. Hii haijakaa vizuri. Unajua mimi nina mpango wa kukuoa wewe. Alafu leo hii wewe unakuja kwangu kutaka kulala kienyeji tu. Unahisi baba akijua atanichukuliaje mimi?
Kipi mpenzi, nimekuambia tuachane na habari za baba, alafu yule ni babangu mimi, nitadili naye. Ah, Zebu, sawa ni baba yako wewe, lakini kumbuka nina mpango wa kukuoa Zebu. Na nikisha kuoa, na mimi pia atakuwa ni baba yangu. Unafikiri nitamtazamaje? Bwana, mi sitaki kusikia habari za baba Kipi. Zebu, unajua hili tendo la siku moja linaweza kutugharimu katika miaka yetu mingi zaidi iliyobaki. Fikiria tena na tena Zebu. Muda si mrefu mimi na yeye tunaenda kuwa mume na mke. Tutalala na kulala. Kwa nini tusiitoe sadaka siku hii ya leo kwa kuto kufanya hiko unachokifikiria kwa ajili ya siku nyingine zijazo? Kepe, we umjui tu babangu, ndio maana unaongea hivyo. Inawezekana kabisa tusiipate tena hii nafasi. Na inawezekana pia tukilala leo ndio tukapata nafasi ya kulala tena na tena. We babangu mi umjui. Hapana, hii haijakaa sawa Zebu. Au unipendi Kepe? Nakupenda Zebu. Sasa kwa nini unanikatalia nisilale hapa leo? Au kuna mwanamke wako mwingine mmeidianaje kulala hapa? So nakuwa kama nakuwekea kauzibe hivi, si ndio? Basi njoo na huyo mwanamke wako mwingine, mimi naondoka. Zebu. Niache, sitaki. Niache. Wewe si unipendi? Sawa basi baby, tutalala wote. Kweli? Jembe langu hilo. Coop light kabisa. No. Hizi milima ikutani. Nadamu kutana kwari. We Zebu! Zebu! We Zebu! Na kusisi katakuwa kamenda wapi. Uje nifanye mpango wa kumleta kakake hapa nyumbani. Uni kama atakuwa na zuhula zuhula. Hey, Mangungu. Naam, Zalikoma. Ulifanikiwa kupata namba yake? Ndiyo mzee wangu, sio namba tu. Nilifanikiwa kuzungumza naye pia. We, anasemaje? Hana usemi, kikubwa ameonyesha kufurahi pia. Kwa sababu hata yeye alikuwa anakutafuta sana bila mafanikio. Hivyo, nasubiri mambo yangu akiwa sawa hapa niwakutanishe. Sawa, haina shida, unaweza ukanipatia namba yake niongee naye kwa simu. Sawa mzee wangu, nakutumia hapa sasa hivi. Abeja sana. Hey, alo. Mimi naitwa Mzee Likoma. Malaba, ujambo? Mimi si jambo baba, aisee. Nimefurahi sana kuzungumza naye babangu. Mimi pia nimefurahi. Dadako ametoka kidogo. Hapa ningekupa simu zungumze naye. Ah, usijali baba. Akirudi mimi nitazungumza naye tu. Yaani siamini kabisa kama tutakutana tena baada ya miaka 25. Amini baba, tena Mungu ana makusudio yake. Na mimi mwanao natarajia kuoa hivi karibuni. So, nafikiri tumekuja kukutana wakati mwafaka sana baba. Kabisa kabisa. Haya. Mimi nisikuchoshe kijana wangu. Naona tutakuja tuzungumze zaidi tukishaonana. Sawa baba, hamna shida. Haya. Baby. Baby. Una usingizi?
yake. Na huu ne atakuwa amekwenda wapi? Hadi mda huu hajarudi nyumbani kwe. Akirudi nyumbani namtandika bakola huu. Namtandika bakola mpaka akili ikae sawa. Ya. Kepe, kepe, we kepe. Ndo tumefanya nini sasa? Kivipi baby? Asubuhi unajua? Ya, kumekucha ndio. Mungu wangu. Kuna nini kwani? Baby, sikumwaga baba unajua? Ya, uliniambia jana. Sasa itakuwaje na sijawahi kulala nje kabisa. Sasa tunafanyaje baby? Mungu nisaidie. Koyo bebe. Tasiliana basi bebe. Kwa kempenzi nikifika nyumbani nitakupigia. Mungu wangu ndo umeenda. Love you too baby. Nakupenda. Mchezo unaoicheza. Wenzio tuliicheza sana miaka 1954. Haya wewe kenge wa blue. Haya naambia asubuhi hii unatoka wapi na ulilala wapi? Labda sijakata hayo masiko yako na kuchemshia supu. Nililala kwa rafiki yangu Sheila baba. Jana nilienda kwao. Hivyo ikafika usiku nikashindwa kupanda daladala. Nikaamua nilale huko huko. Au sio? Ndio baba, nilikosa usafiri. Haya, mpigie huyo Sheila wako tumsikie sasa hivi. Fanya haraka. Hello, Sheila.
Halo. Mimi ni babake na Zebu. Oh, baba. Shikamo mzee wangu. Habari za huko? Marahaba. Sasa huyu Zebu amerudi asubuhi hii. Na amesema alilala kwenu. Ni kweli baba, nilikuwa naye na alilala hapa nyumbani kwetu. Ah. Nilizani ameanza uhuni. Hapana baba, kuwa na amani tu mzee wangu. Haya sawa. Sawa. Asubuhi njema baba. Bahati yako. Haya baba. Mimi naenda ndani. Haya. Zebu. Beba. Ehe. Nimekumbuka kitu. Kitu gani tena baba? Bwana jana jioni niliongea na kakaako. Alitaka ongee na wewe, sema tu haukuwepo. Wow, kaka? Sasa nataka nimpigie. Muongee naye. Sawa, mpigie. Mwanangu, umeamkaje? Nimeamka salama tu baba. Safi sana. Sasa ongea na dadako. Ah, sawa, mpatie. Hello? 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 Baba, mbona simu yenyewe imezima? Ah. Itakuwa imekata chaji. Maana ulinipa stress sana mpaka nikasahau kuweka simu chaji. Sawa baba, tutumie ya kwangu basi. Tatizo namba ipo kwenye hii simu. Sawa baba, basi tutampigia baadaye. Ah, sawa, mimi ngoja nikaweke simu chaji. Haya baba. Ah. Shoga yangu niambie. Naona siku zile ukanogewa bwana. Ukalala kwa bwana hadi asubuhi. Yaani shoga yangu, uacha tu. Sijui ni mapepo au sijui hata ni nini. Nilipofika pale basi ninavyokuambia, nikawa sitaki kabisa hata kuondoka. Nimeng'ang'ana mtoto wake kenge. Jamani, mapenzi haya. Na asubuhi mkataka kunitia majaribuni wewe na baba yako. Nakwambia shoga yangu, uwe acha tu. Ile narudi tu. Kumbe baba alikuwa sebleni ananisubiri. Ila nashukuru shoga yangu, umejua kuniokoa. Wewe tena, wala usijali shoga yangu. Ila nakwambia, mwenzio ninawaza hapa. Unawaza nini tena Zebu? Kuna hali sasa hivi nakuwa sielewi. Yaani ninajikuta napenda kulalala. Kisha nasa hicho shoga yangu. Ninawaza hapa kama nina mimba sijui itakuwaje. Na baba yangu kama unavyomjua, anapenda kuongea yule.
na kakaangu yule leo kwambia nimepotezana naye, naona baba anafanya mawasiliano kila siku, anataka aje pale nyumbani siku si nyingi. Sijui akija atakoja akinikuta mdogo wake nina mimba. Shoga yangu, sasa hapo inabidi umshawishi huyo bwana wako aje nyumbani ajitambulishe mapema kabla mambo hayajawa mengi. Kwa kweli itabidi nifanye hivyo. Hey, alo. Ah. Yaani atazi amini. Amini baba. Kweli nimeamini ule msemo wa watu kwamba milima haikutani binadamu kukutana. Ni kweli kabisa baba. Natamani sana kujua nini kilitokea huko nyuma hadi tukapotezana na hakuna mwingine wa kujibu maswali yangu isipokuwa ni wewe baba. Kwa kweli mwanangu ni story ndefu sana. Sawa baba. Siku si nyingi nafikiri tutaonana. Kama nilivyokuambia mwanao anakaribia kuoa. Hivyo lazima nije nichukue baraka zako wewe ukiwa kama mzee wangu. Hilo halina shida kabisa kijana wangu. Mimi furaha yangu inazidi kuongezeka mara mbili. Sawa. Dada yuko wapi wala unimuone? Ah. Yaani dadangu sijui ameenda kuzurulia wapi. Na bahati na mbaya kweli yani. Hapana bwana, utakuja kumuona pia ukija. Ehe, dadako amekuja. Wewe njoo ongee na kakako. Wewe hebu subiri kwanza, kuna mambo hapa yameingiliana. Unamaanisha nini kutapika na kulakula vindimu? Hapana baba, simaanishi kitu. Kudadeki. Yaani umeamua kubeba mimba kwenye nyumba yangu? Amna baba, najisikia tu kichefuchefu. Nilikula chakula kule kwa rafiki yangu hivyo kikanichefua. Kana kwamba unataka kunifanya mimi mtoto mdogo, si ndio? Kwamba sijui chochote kwenye hii dunia. Hapana baba, simaanishi hivyo. Ajabu. Sasa nasemaje? Mguu wako, mguu wangu. Twende unipeleke kwa huyo mwanaume aliyokupa mimba. Baba lakini sasa utanipeleka kwa huyo mwanaume aliyokupa mimba au nivikatekate hizo vidole vyako nimchemshie mguu wangu supu? Naona wewe hakunielewi. Na uendelee kukimbia hivyo hivyo usirudi. Mbuzi wa kijani. Baby, vipi mbona upo katika hali hiyo? Kipi, mambo yameshaharibika. Unamaanisha nini Zebu? Kipi, nina mimba. Eh? Una nini? Zebu unasemaje? Ndiyo KP, na mbaya zaidi baba ameshajua. Eh? Eh. Mimi nachanganyikiwa KP. Nachanganyikiwa. Lakini Zebu, si unaona? Hiki ndicho nilichokuwa nakwambia siku ile, raha ya usiku mmoja inaweza kutugharimu siku nyingi zaidi katika kipindi cha maisha yetu Zebu. KP, huso muda wa kulaumiana. Jambo limeshatokea kama hivi, inabidi tukae tujadili tujue tunafanyaje. Okay. Wewe umeplan nini Zebu? Hakuna kingine KP zaidi ya wewe kuja nyumbani ujitambulishe unioe haraka iwezekanavyo. Ah Zibu, haya mambo hayawezi kwenda haraka kiasi hicho. Ndio hivyo ishatokea KP, inabidi tuende nayo sawa.
Okay, okay. Sawa Zebu. Hakuna shida. Mimi nitakuja nyumbani kwenu. Ila naomba unipatie muda kidogo nimpange baba yangu ili walau nije naye huko kwenu, kwa sababu at least wakizungumza watu wazima wawili wenye busara, mambo yanaweza kaenda kuwa marahisi kuliko mimi nikaenda mwenyewe nitaonekana kama muuni fulani hivi nimekukota ukota, yani si unanielewa? Kipi? Muda utoshi tena, tafadhali. Hili sio jambo la kusubiri siku, nyumbani kimeshanuka huko. Kwa hiyo Zebu, unataka mimi niende kwenu nikajitambulishe leo leo? Yes baby. Oh. Please baby, usikatae. Okay, okay. Sawa, wewe tangulia Zebu. Acha mimi nikazungumze na yule mzee ambaye nilikuja naye siku zile, kisha mimi nakuja na yule mzee tutazungumza vizuri huko tukifika kwa msa. Sawa baby. Love you. Love you baby. Sharudi. Nizani utakimbia milele. Hai, karibu kwenye ulimwengu wa vimu. Maana ujazovu chochote. Yaani mpaka unaambie huyu aliyokupa mimba ni nani? Hii nikamkabidhi aliye mimba yake. Mimi siwezi kuvuga mbuzi bandani. Na wakati huo huo nifuge mbuzi mwingine ambaye yumo humu ndani anabeba beba mimba ovyo. Baba, tafadhali, naomba tuzungumze. Zungumza tu na kusikiliza. Kwani ulivyoenda kubeba mimba uliniomba? Baba, huyo mwanaume aliyenipa mimba atakuja mwenyewe hapa nyumbani kujitambulisha na yupo tayari kunioa. Tafadhali baba, akija na kuomba usimkatalie kama kawaida yako. Kama najileta hapo sawa. Siwezi kumkatalia. Aje achukue mzigo wake akaule. Safi kabisa. Sawa baba, atakuja. Aje tu. Wala mimi siwezi kumkatalia. Kwanza nataka uolewe. Hata na kaka yako ana mpango huo wa kutaka kuoa. Kwa hiyo hapa mimi sina shida, nitakuwa nimefungisha ndoa dabu dabu. Sawa baba, tumsubiri. Sasa mbona huyu kijana afiki? Anakuja baba, tumsubirie. Vipi? Kagairisha? Hapana, yupo njiani anakuja. Hapo sawa. Piteni, mlango uko wazi.
Mungu Baba wa mbinguni, kama ni surprise, mbona hii ni kubwa mno? Karibu sana mwanangu. Sijategemea kama leo utakuwa na furaha kiasi hiko. Yaani hata mimi najisikia amani. Nakupenda sana baba yangu. Lazima niwe na furaha kwa sababu kaka yako amenifanyia surprise. Aha, baba, amekufanyia surprise gani tena? Si huyu hapa amekuja bila hata kumuelekeza. Huyu ndo kaka yako yule ambaye kila siku nikuaga nikikwambia. Baba, unamaanisha nini? Mbona sikuelewi? Ujaelewa nini binti yangu? Huyu ndo yule kaka yako ambaye nilikuwa nikikupa kila siku habari zake. Karibu sana kijana wangu. Tena umefika katika muda mwafaka. Huyu dada yako ni mjamzito. Kwa hiyo tunamsubiria huyo mshenzi alompa mimba. Tena utakuwa na furaha sana leo kumjua shemeji yako. Msijali. Binti yangu amezimia tu kwa sababu ana furaha ya kumuona kaka yake. Kwa kweli. Hata mimi naona. Ehe mwanangu, hebu niambie. Umepajuaje hapa? Maana ni surprise kubwa sana. Ni mambo ya mtandao tu ndo nikapajua. Kwa kweli. Umemuona sasa dadako. Mara mwisho kuonana mlikuwa wadogo sana. Na mkuonana tena mpaka leo hii. Yeah, nimemuona baba. Hebu ngoja kwanza. Hapa kuna kitu mimi sikielewi. Huyu ni dada yake au? Nilikuwa nasemaje kwani? Wewe mwenyewe uelewi. Unafikiri sisi tutaelewaje? Ah, sawa. Basi mimi naombeni niende kabla akijanuka. Mimi ndo naenda hivyo. Basi mzee acha nikusindikize basi. KP. Mimi mbona sielewi? Hapo umekuja ukwende kujitambulisha juu ya mwanamke uliompa mimba au umekuja kwa baba yako? Yaani mzee wangu mimi mwenyewe ndio sielewi kabisa, nazidi kuchanganyikiwa zaidi yako wewe. Ila kwa ufupi, majibu ya maswali yako yote ni ndio. Hebu subiri kwanza. Twende polepole. Unamaanisha huyu binti uliompa mimba ni dada yako? Ndio, kwa picha inavyoonesha huko ndani. Ndio iko hivyo. Tate nani? Ukisikia ngumu kumeza ndio hii sasa. Sasa kwa nini unataka kuniacha peke yangu kwenye situation ngumu kama hii? Nilitegemea wewe ndio utakuwa msaada kwangu mimi, lakini naona unataka kuniacha mwenyewe. Kijana, kuna matatizo yanasovika, ila hili hapana kwa kweli. Pambana na hali yako. Ugomvi wa ndugu mimi siingilii abadani. Kwa heri. Mwanangu, dadako ameshaamka. Nilikwambia alikuwa tatizo, bali alikuwa na furaha tu ya kukuona. Baba. Mwanangu. Umesema huyu ndio yule kakangu? Binti yangu. Na unapenda kurudia mambo kama matangazo ya vifo. Bibi sasa kuhusu yule kijana aliyokupa mimba. Mbona afiki mpaka muda huu? Mungu wangu. Mimi nilijua tu kwa sababu wanaume wa huu mji nawajua sana tabia zao. Ila akijashindikana kitu kwa sababu mtoto wangu yupo hapa. Kwa hiyo ataziba hilo utatizo. Na utanipeleka kwa huyo mpuuzi aliyokupa hiyo mimba. Yeye anajifanya mjanja. Mimi ndo mjanja zaidi yake. Baba. Wacha mimi nikwambie ukweli. Ukweli gani? Niambie sasa. Mimi hapa hii mimba. Baba. Mimi naona
dada hali yake sio nzuri, unajua ametoka kuzimia. Kwa hiyo nafikiri ni vema akaenda kupumzika kuliko hivi kumuuliza uliza maswali magumu ambayo anamfikirisha. Kuliko kupumzika ilitakiwa kwanza kuandalie chakula kitamu. Kwa sababu umekuja kwa surprise ndio maana umekuta hatuja kuandalia chakula. Hapana, kuhusu kula mzee wangu mimi niko vizuri. Cha msingi hapa ni dada aende akapumzike. Eje. Alafu kweli. Zebu binti yangu, hebu nenda ndani kapumzike. Sawa. Inawezekana vipi? Kwa hiyo huyu mtoto atamuita KP baba au anko? Oh, Mungu wangu. Ah. Ah, baba, mimi nimefurahi sana kuonana na wewe. Hata mimi nafurahi sana kijana wangu. Maana sikutegemea. Basi nafikiri mimi niende nyumbani sasa. Nitakuja tena siku nyingine. Uondoke uende wapi tena? Hapa ndo nyumbani kwenu. Yaani tumeishi mbali mbali takriban miaka 25. Alafu tuonane leo uzee muondoke. Uondoke uende wapi? Weka chukua mizigo yako uje huku tuanze kuishi. Mimi sitaki kukaa mbali na mwanangu tena. Sawa baba. Mimi siwezi kukataa. Basi nahitaji muda kidogo ili niweke sawa mambo yangu. Alafu baada ya hapo mimi nitakuja kuishi na familia yangu. Uweke sawa mambo yako yapi tena? Wewe nenda kachukue mizigo yako tuanze kuishi huko ndani. Hayo mambo mengine utakuwa naweka sawa ukiwa hapa nyumbani kwenu. Basi sawa. Hilo lina shida. Nafikiri siku si nyingi. I mean ndani ya siku mbili hizi hizi nitahamia hapa baba. Haya ndio mambo mazuri ambayo napenda kuyasikia. Sawa. Basi naomba kuzungumza na dada kabla sijaondoka. Hilo wala lina shida. Ngoja nikuitie. Wezebu. Abe baba. Kaka yako anataka kuzungumza na wewe. Sawa. Alafu yule mwanaume alokupa mimba vipi? Au ndo kaingia mitini? Baba, wacha kwanza nizungumze na mgeni. Kisha hayo mambo tutayazungumza tu. Alafu sio mgeni, huyo ni kaka yako. Vyovyote. Zebu, ni nini hiki kimetokea? Sijui hata KP, yani sijui hata imekuwaje, mimi mwenyewe sielewi. Lakini haya yote yamesababisha wewe Zebu. KP, sihitaji lawama ya aina yoyote. Tendo sikulifanya peke yangu, tulifanya wote. Na haya ndo matunda ya kile tulichokipanda. Sasa sikia, hakuna namna zaidi ya kung'oa haya unayoita matunda Zebu. Unamaanisha nini KP? Hiyo mimba ni lazima itolewe na maisha mengine yaendelee. Unasemaje wewe? Zebu, hakuna namna nyingine zaidi ya kutoa hiyo mimba. KP, mimba sitoi. Siwezi kuwa kiumbe kisichokuwa na hatia kwa ajili ya madhambi yetu sisi. Imeandikwa kila mtu atabeba msalaba wake. Itabidi tubebe msalaba hata kama ni mzito kiasi gani. Kuliko kubebesha kiumbe ambacho hakihusiki na madhambi yetu sisi. Zebu,
Usipotoe mimba itakuwa mbaya sana. Na nikiitoa itakuwa mbaya zaidi. Je, unajua athari za kutoa mimba wewe? Je, unajua kuwa kutoa mimba kunahatarisha usalama wa maisha yangu? Na inaweza ikanisababishia kifo. Hivyo, sipo tayari kuhusika na kifo cha aina yoyote, aidha cha mtoto au cha kwangu. Dada, hem tafakari ile jambo kwa makini. Umeniitaje? Dada. Nisikilize KP, koma, sitaki uniite dada. Unatakaje? Vyovyote vile, lakini mimi sio dada yako, sitaki! Hiyo haitowezekana kwa sababu mimi, muda si mrefu nitakuja kuishi hapa, hivyo, ni lazima respect iwepo. Uishi wapi? Humu. Humu? Mm. No KP, no. Yani iwishi hata tusingeendelea kujuana kuwa sisi ni ndugu. Swala la wewe kuja kuishi hapa, mimi sijaliafiki kabisa. Waendelea kuishi huko huko, tutakuwa tunawasiliana tu. Na ikiwezekana, kata kabisa mawasiliano na baba. Baba. Ah, waja we. Mtu na dadake. Yani najisikia raha sana nikiona hivi mko pamoja. Baba, mimi nina ombi moja kwako. Ombi gani? Sihitaji KP aje aishi humu ndani. Ye! Ajabu. Sasa unataka akaishi wapi wakati hapa ndo kwao? Lazima mwanangu aje aishi hapa. Alafu na wewe ndo utatupeleka kompuza alokupa mimba. Ukakukabidhi ili uishi huko. Ale mzigo wake. Aibu kwa sababu nimeongea mbele ya kaka yako. Hmm? Kwani mimi nilikutumwa wewe ndo kabebe mimba kwa vijana wao? Eh. Hey. Ye. Yeah. Yeah. Nani mtoto amekuwa jeuri huyu? Sijui ndo mimba inampelekesha. Ya yeah, baba, wakati wa ujauzito wanawake wanakuwa na tabia ambazo hawakuwa nazo awali. Kwa hiyo na wewe inakupasa umvumilie tu, usio namtolea maneno makali. Sawa kijana wangu, basi usikawie kuja. Sawa baba, mapema sana nitakuja ili kukusaidia majukumu, maana naona hata hali ya dada inahitaji uangalizi zaidi. Ninafurahi sana kijana wangu. Sawa baba, basi nitakuja. Karibu.
nisikute chakula utanitambua. Ole wako uzidishe ndimu. Na hicho kiburi chako ambacho ndo nimeshaanza kianzisha hicho. Mwisho wako unakaribia. Ngoja kakaako arudi. Tutakubeba mzobe mzobe mpaka kwa huyo mwanaume alokupa hicho kibendi. Unataka nini KP? Zebu, usiwe na hasira sawa. Haya mambo tukitumia hasira na panic yatatuelemea. Aya niambie, wewe unataka mimi nifanye nini? Kwanza kabisa, usimwambie baba kitu chochote, maana utaharibu kila kitu. Subiri mimi nikija hapo, tutajua cha kufanya. Unataka kuja wapi KP? Unataka kuja wapi? Tena ukisubutu kuleta pua lako hapa, ndio nitamwambia baba kila kitu. Ni heri uendelee kukaa huko huko, tutakuwa tunawasiliana. No, hapana, usiwe hivyo. Lakini yatakiwa wewe unielewe please. Mimi sina nia mbaya. Sitaki kusikia kitu chochote, sitaki. Zebu. Huo mbona mtihani shoga yangu? Ila Sheila, wewe ndio umeniponza unajua. Haya yote yasingetokea. Ehe, haya, mimi nimekuponza kwa kipi? Mimi nilikupeleka kwa bwana nikakupandisha kitandani. Hem, tutafute solution bwana, usitafute mtu wa kumwangushia jumba bovu. Kumbuka Sheila, wewe ndio ulinishawishi mimi niende nikalale naye. Hata kama, kwani wewe ni mtoto mdogo wa miaka 8? Kusema ujui zuri na baya. Kwa hiyo nikikwambia sasa hivi kula sumu utakula. Kwanza mimi ningejuaje kama yule ni kakaako? Usichanganyikiwe shoga yangu. Janga lishatokea. Cha msingi hapa ni kulizima. Ikiwezekana utoe hiyo mimba. Mimi na rafiki yangu anajuana na daktari bingwa wa kutoa mimba. Hapana Sheila, mimi sitaki kufanya makosa tena. He? Bora utoe zako mimba yaishe. He? Kuliko unakuja kupata mtoto alafu baadaye nakuja kujulikana kwamba ulizaa na kaka yako. Itakuwa aibu ya karne. Asante kwa ushauri wako. Ila kwa mimi siwezi. Siwezi kuua kiumbe kisichokuwa na hatia kwa sababu ya upuuzi wetu. Acha tu azaliwe, ili tukimuona, tujutie kuhusu makosa tuliwafanya, na wengine wajifunze kupitia sisi. Haya shoga yangu, kila la kheri, maamuzi ni yako. Kichwa ni chako, kunyoa au kusuka utachagua mwenyewe. Sawa basi shoga yangu, wacha mimi niende nyumbani. Basi twende nikusindikize shoga yangu. Sawa.
Baba shikamo. Marahaba, ujambo? Sijambo, kaka habari? Safi tu mzima. Niko poa. Shikamo baba. Marahaba. Habari? Salama dada kwema. Afuweze buu ulienda wapi? Kakako ndo amehamia hivyo. Nilikuwa nakutafuta ili umsaidie kubeba baadhi ya vitu vyako upeleke ndani. Sikukuona. Vipi Zebu? Huyu mtoto amekuwa jeuri sana. Lazima atampeleka kwa mwanaume alompa chika mimi. Siwezi kuvumilia. Baba. Hizi ni hali za kawaida tu kwa wajawazito. Mara nyingi huwa wanafanya yale mambo ambayo yasiyotarajiwa kufanywa. Hivyo mvumilie tu baba. Hakuna. Hii inanifanyia makusudi tu. Lazima nitamkomesha. Sheila, mimi sitaki kipeje kuishi hapa na nimeshamwambia lakini ni mbishi. Sasa kwa nini hutaki aje aishi hapa? Kwani kuna shida gani? Mimi bado sitaki kuamini kama KP ni kakaangu. Moyo wangu hutaki kabisa kukubali. Najilazimisha lakini siwezi. Kwa hiyo bado nampenda? Sijawahi acha kumpenda. Namaanisha unampenda kimapenzi? Ndiyo. Na ndo kitu kinachonitesa, na ndo maana sitaki kabisa aje kuishi hapa. Ni heri endele kukaa huko huko mbali, niwe simuoni ni msahau. Kuliko endelee kukaa hapa, yani ili swala la kuwa namuona mara kwa mara. Ni gumu kwangu, siwezi. Shoga yangu, una mtihani. Kijana wangu, na vipi kuhusu swala lako la kuoa? Ana mara mwisho kuzungumza nawe ulisema uko mbioni kuoa. Umefikia wapi? Mipango bado iko pale pale baba, na siku si nyingi nitakuja kumtambulisha hapa hapa huyo mwanamke. Safi sana jembe langu. Sawa baba. Haya, mimi ngoja nikaope kuku wangu pumba huko. Hamna shida baba. Haya. Ila shoga yangu, mi mambo yakinizidi namwambia baba. We, usisubu tu. Mimi nahisi kama itakuwa mbaya zaidi. Acha tu iwe mbaya. Basi shoga yangu, acha mimi niende nyumbani, tutawasiliana. Sawa shoga yangu, wewe nenda tu, mimi hata sikusindikizi. Wewe hata usijali. Wewe pumzika tu maana naona kichwa chako kina mambo mengi. Yaani wewe acha tu. Umenishtua? Ya, ilikuwa lazima ustuke. Sasa, Wewe ni rafiki yake mkubwa na Zebu. So, naomba ukipata nafasi, uzungumze naye. Either atoe ile mimba, la kama ataki, asizungumze kwa baba, ibaki kwa siri yetu sisi wawili. Kuhusu kutoa mimba, hata mimi nilimshauri akakataa. Ila kwenye kutunza siri na kutokusema, hilo linawezekana. Naweza nikamshauri zaidi na zaidi, akanielewa kuhusu hilo. Basi sawa, naomba unisaidie juu ya hilo, maana nahisi ukizungumza naye wewe atakuelewa zaidi. Yeah, usijali shemeji. Sijui shemeji, sijui kaka. Usijali, nitu tu KP.
unaongea na nani muda wote huo? Kwani kuna shida gani? Hauoni shida eh? Yaani hauoni shida kabisa. Yaani umetoka huko, umekuja hapa kujibanza ili uongee na wanawake zako, si ndio? Kepi, sitaki na sipendi. Naomba hii tabia isijirudie tena. Sawa, haitajirudia. Naomba unipatie simu yangu. Kepi. I'm sorry kama nimekukwaza. Najikuta tu nakuwa na wivu juu yako. Usijali dada. Mimi sio dada yako. Huyo dawa yake ni ndogo sana. Okay. Hey, nambie jembe rangu. Sasa baba, unakumbuka nilikudokeza kuhusiana na swala la mimi kuoa eh? Hey, nakumbuka, lakini naona kimya. Sasa leo ndo ile siku ambayo nataka nije kumleta yule msichana hapa kwa ajili ya kumtambulisha. Safi sana. Na asante sana kwa kuniheshimisha kijana wangu. Haina shida, wewe mlete. Sawa baba, basi andaeni mazingira vizuri, baadaye mimi nakuja naye. Sawa, hilo halina shida kijana wangu. Okay baba. Wezebu. Abe baba. Hebu njoo mara moja. We, mpanga mazingira humu yakae vizuri na uandae chakula kitamu sana. Baba, kuna nini? Kuna habari njema. Habari gani hizo baba? Na mimi nataka kuzisikia. Kaka yako leo anakuja kumtambulisha mchumba wake. Fanya haraka basi, andaandaa vitu. Leo wifu yako anakuja. Karibu. Karibuni wapenda nao. Yaani mmependezana kabla hata ya ndoa. Karibuni. Baba shikamoo. Marahaba, ujambo? Sijambo. Karibu. Karibuni jamani. Asante baba. Baba. Huyu ndio yule mwanamke ambaye nilikwambia kuwa nitakuja kumtambulisha kwako. Namuona.
Kwanza mnaendana, mnapendezana. Mimi nikiwa kama baba, kwa nimelilizia. Zebu binti yangu, namuona kakako anavyojua kuchagua eh. Yani kama enzi zangu za ujana wangu. Hayo machozi ni ya furaha au ya huzuni? Nahisi itakuwa ni ya furaha baba, maana dada amini kama kakake naenda kufunga ndoa. Haya itakuwa ni machozi bendi. Sasa nakasirika kasirika nini? Kila kijana wangu umefanya jambo jema sana. Umeona usiende kuolea mbali, umeenda kumchukua shoga yake kipenzi. Safi sana. Sasa nakasirika kasirika nini? Au alitaka umuoe yeye? Si amlete naye alomba mimba ili aolewe. Baba usijali. Zebu ni rafiki yangu, mimi nitaongea naye atanielewa. Hata usipoongea naye, haina shida, atanielewa tu. Ataka asitaki. Acha kwanza nikaongee na Zebu. Unaisha takwelewa? Acha nikajaribu. Sheila, ndio umeamua kunifanyia nini? Nini kuhusu nini? Kwani kuna shida mimi kutembea na kakaako? Usinifanyie hivyo Sheila. Unajua fika kwa nampenda KP. Hata mimi nampenda. Basi bora hata angekuwa mtu baki ambaye ujui ndani wangu, sio wewe Sheila. Hata kama najua, lakini ni kaka yako na itabaki kuwa hivyo hata iweje. Na mimi nisingeweza kumkataa babu eh. Kama imekuuma basi pole, meza vidonge vya maumivu utapona. Basi sawa. Pole shoga yangu, inabidi uzoee. KP. Naam. Umeshanitambulisha kwenu. Na muda si mrefu tunaenda kufunga ndoa. Hivyo basi, mimi nikiwa kama mkeo mtarajiwa, naomba mshawishi Zebu vyovyote vile uwezavyo ili atoe ile mimba. Mimi sitaki kuja kuingia kwenye ndoa na aibu. Eti mume wangu ana mtoto wa nje. Tena mtoto mwenyewe amezaa na dada yake. Mimi siwezi kwa kweli. Sawa. Nitalifanyia kazi. Okay. Bye. Bye. Unajua kabisa nakupenda. Kwa nini lakini unanifanyia hivi? Najua unanipenda. Ila kumbuka mimi ni kaka yako. Unalijua hilo?
Sawa, wewe ni kaka angu. Ila mimi sikulelewa na wewe. Na nimeanza kukupenda kabla kugundua kuwa wewe ni kaka angu. Na hisia zangu zilianza kabla ya upendo wa kaka na dada. Najua sometimes naweza nikawa nafanya vitu vya ajabu. Najua kuwa wewe ni kaka angu, ila kuna muda na kukosea adabu. Lakini inatakiwa uende na mimi pole pole. At least nizisahau hizi hisia za mapenzi juu yako. Na nikuzoe kama kaka. Ila hivi unavyonifanyia sio sawa. Inaniumiza sana. At least ungenipa muda nizoe hali ya ukaka na udada. Ni kweli uko sahihi, lakini mimi nitafanyaje sasa? Baby ishatokea. Cha msingi hapa itabidi uzoe, na kingine itabidi utoe hiyo mimba. Maana itakuja kuwa ni aibu ya mwaka. KP, hii mimba siitoi. Inatakiwa utoe hiyo mimba. Mimi siwezi kuwa na mtoto nje ya ndoa, alafu mtoto wenyewe nimezaa na dada yangu. Hilo utajua wewe. Ukitaka kuoa, oa, lakini swala la kutoa mimba haiwezekani. Kwanza ni dhambi, pili inahatarisha maisha yangu. Kwa hiyo umeamua kuniaibisha, sio? Kwa hiyo wewe unajali sana kuhusu wewe na huyo mwanamke wako. Unajali kuhusu usalama wangu na kiumbe ulichokipandikiza tumboni mwangu. Si ndio? Nisikilize. Sasa nasema hivi. Bibi tena watoto wangu mnagombana. Mana nipo ndani huko nataka kulala nasikia tu mikeni. Shida nini? Baba wacha mimi leo nikwambie ukweli. Ukweli gani? Hii mimba ni ya kaka. Eh? Baba! Sebu. Eh? Nenda kati maji, nenda kati maji upesi. Sebu fanya haraka. Baba. Unasikiaje? Mko na utandoto mbaya sana. Wote baba, sio ndoto ni kweli. Ni kweli? Baba. Watoto wangu, hili swala limeshatokea. Ni makosa yangu. Kwanza kumtelekeza mtoto wangu wa kiume. Mwisho wa siku yametokea haya. Ya pili, kumchagulia binti yangu Zebu, mwanaume ambaye ni wa kumuoa. Laiti nisingekuwa na mbania bania. Haya yote yasingetokea. Kwa hiyo hili mambo aende sawa. Zebu binti yangu, hiyo mimba inatakiwa uitoe. Na umheshimu KB kama kaka yako. Baba, umekiri kufanya kosa la kwanza, umekiri kufanya kosa la pili. Naona unataka kufanya kosa lingine la tatu. Kosa lipi tena? Eti KB mwanangu, kuna kosa lolote hapo? Hakuna kosa lolote baba. Kosa lipo. Kosa lipi? Kutoa mimba. Mimi sipo tayari. Yeah. Nani unataka kumletea hivi? Sasa nasema hivi, utatoa. Nani bora ijulikane kwamba ulitoa mimba kuliko kujulikana kwamba ulizana kaka yako. Nitaficha wapi mimi sura? Zebu. Mimi naona wazo la baba liko sawa. Tafadhali dada yangu, fanya hivyo ili tupukane na hii aibu. Hey. Kama hataki kuitoa mimba atafute pa kuipeleka. Lakini sio kwenye nyumba yangu. Tumeshakubaliana hili swala limeshatokea na tunahitaji liishe. Lakini bado unang'ang'ania tu kubaki na hiyo mimba. Au unataka hili swala liwe endelevu? Hebo. Zebu. Nisikilize baba. Sawa kaka. Nimekuelewa. Nitafanya kama vile mnavyotaka. Eh, hey, na wewe fanya upeti swala lako la harusi. Tufukie hii aibu ya mwaka. Sawa, na shida. Na. Alafu paka nikupange. Thank you.
Unakutana na mzee wako? Ah, mzee nimeanza kuelewana naye kitambo sana. Yaani tangu kipindi kile vunaunganisha naye kwenye simu. Tukaanza kuelewana pale pale kabla hata sijafika kwake. Na hadi sasa hivi ninavyozungumza hamna shida kabisa. Ah, hilo ni jambo jema sana. Maana yule mzee nikauzukauzu sana. Nikaisha mtabondi kabisa yani. Ah, baba ni mtu poa sana. Kwanza nikushukuru sana kwa kuniunganisha na yeye. Naishi naye vizuri kabisa. Ila kuna changamoto moja. Changamoto? Changamoto ipi tena? Da, uweze amini mwanangu. Kuna biti mimi nilipiga. Ushaona? Sasa baada ya kupiga, mimi nikampa mimba yule binti. Ikafika katika masuala ya kutambulishana, umeona? Sasa kufika katika ile masuala ndio ikaja kutambulika kwamba baba yake yule binti ndio yule mzee ambaye ameunganisha naye. Yaani kwa lugha nyepesi, mimi na yule binti tumeshare baba. Sijui hata nikueleshe vipi, yani unielewe ndugu yangu. Nakuelewa. Unaona changamoto hiyo? Acha nikwambie ukweli ndugu yangu. Ukweli upi? Yule mzee sio baba yako mzazi. Mimi nikuunganisha na yule mzee kwa sababu stori zenu zinafanana. Ulishia kunihadisia kuwa umetelekezwa na baba yako. Na yule mzee namfahamu. Naye alitelekeza mtoto wake mwisho akanamtafuta kwa udi na uvumba. Hivyo basi akanipa kazi ya kumtafuta mwanae. Ndio nikaona nikuunganishe tu wewe mwanangu. Mimi kuniunganisha naye ilikuwa ni nini? Ili hali unajua kuwa sio baba yangu. Yule mzee ana mali, alafu ana mtoto wa kiume. Alivyoona uzao unamnyemelea, akawa na haha kumtafuta kijana wake ili amlisishe hizo mali. Mimi nikaona nikuunganishe mwanangu katika huo mchongo, kwa sababu unajua ukitoboa, huwezi kunisahau mwanao. Na kwa nini ukunishirikisha kabla kwenye huo mpango wako? Mimi nakujua wewe mwanangu. Ningekushirikisha mapema ungekataa, ungechoma. Nitaka mambo yakianza kukolea baadaye ndo nikupange. Halo, nani mwenzangu? Unaongea na dokta. Je, naongea na KP? Ndio. Kuna shida gani? Okay. Namba yako nimepata kwenye simu ya mdada anayeitwa Zebu. Sijui unamfahamu? Ndio namfahamu. Amefanyaje? Kuna habari mbaya kumhusu. Habari gani? Huyu binti alikuwa kwenye jaribio la kutaka kutoa mimba na kwa bahati mbaya ametokwa na damu nyingi sana. Na ndio jambo lililopelekea mpaka akapoteza maisha. Kwa babu vipi? Oa mzee. Oi. Oi babu. Asante. Karibu nyumbani. I'm sorry kama nimekukwaza. Najikuta tunakuwa na wivu juu yako. Habari wapendwa wangu, kama nyinyi mmefanikiwa kuiona barua hii, basi ni dhahiri kuwa mimi sikufanikiwa kurudi salama kwenye jaribio langu la kutoa mimba. Na kama imetokea nimekufa, basi asilaumiwe mtu yoyote, isipokuwa mwe mabalozi wazuri kwa watu wengine ili asije kujitokeza tena kwao. Baba, wewe utakuwa balozi mzuri kwa baba wenzio juu ya kutelekeza watoto zao. Kwa sababu dunia ni duara, hujui nini kitatokea mbeleni.
Na kitu chochote ulichojifunza katika hili, naamini utakuwa mwalimu mzuri kwa wengine. KP, wewe ni mwanaume wa pekee niliyokupenda katika maisha yangu yote duniani. Nimejitahidi kukuzoea kama kaka, lakini nimeshindwa. Nilitamani iwe ndoto, nilitamani usiwe kaka yangu. Nilitamani siku moja niamke, nikute wewe sio kaka yangu bali ni mwanaume wangu. Nilitamani nizae mtoto wangu, tumlee pamoja. Akuite baba na mimi aniite mama. Ila ndio hivyo imeshindikana. Na kwa kuwa wewe ndio umeridhia nitoe hii mimba, basi nafanya hivi pia ili nisikukwaze. Na mwisho wa siku ufunge ndoa ukiwa na furaha. Na nilitamani kushuhudia ukiwa na furaha unafananaje. Maana tangu nikufahamu, sijawahi kukuona ukiwa na furaha. Lakini kama umefanikiwa kuiona barua hii, jua ya kuwa mimi nimefariki na sitaweza kulishuhudia hilo tena. Labda katika maisha mengine tukifanikiwa kuonana. Mwe na maisha mema vipenzi vyangu. Mniombee. Lakini kikubwa ni kumtanguliza Mungu. Mungu akiamua utakwenda. Kwa hiyo sisi wakati huu ndio wakati wa kuomba kweli kweli Mungu.